tena katika siku nyingine nzuri iliyosheheni mada nzuri na utamu mzuri. Niko na Sacrament Mwandambo, lakini kabla sijaenda zaidi naomba ampe hai. Karibu sana. Hello, habari zenu watazamaji wa Roleza TV. Nashukuru sana. Sir, hivi kuna madhara yoyote ambayo yanapatikana baada ya kuoa au kuolewa na mwenza? Yes, mzawa. Yani ni mwenyeji wa hilo eneo. Umemuoa au naye umeolewa sehemu hiyo hiyo. Yani umemuoa na umemuoa afu mnaishi sehemu hiyo hiyo. Yani mimi nimezaliwa Mbalizi. Nimepata mwanaume wa Mbalizi, amenioa hata tunakaa Mbalizi ya kwangu. Okay. Sasa ndio nilizaliwa. Kuna madhara yote ambayo yanaweza kupatikana. Sasa unajua jambo lolote lina faida? Na hasara. Na hasara. Sawa? Kwa hiyo kunaweza kuwa na faida kukawa na madhara pia. Okay. Yaani unapokuwa umeoa au umeolewa na mwanaume au umeoa mwanamke katika eneo alilokulia na mkaishi eneo alilokulia, mara nyingi ndoa za namna hii huwa zinaleta migogoro, especially kama mmoja woka mbali. Yani inatokea kwamba kwa mfano wewe mwanamke umeolewa, umeletwa kwenye kile kijiji au katika ule mtaa, na mwanaume amezaliwa pale, amekulia pale, sawa? Lile eneo lazima wapo wasichana aliyotembea nao, unaona? Yani kuna wasichana ametembea nao lile eneo. Wapo wasichana waliko na girlfriend wake, na wakisikia umeolewa mwanamke pale wanakuja kutazama ametuzidi nini waliyemuoa. Mbona nzuri? Yaani umeolewa, sasa kama huyo wifi mzuri ana umbile nzuri, kwa nini ajeoa hapa mtaani kwetu au hapa kijiji? Kwa hiyo unakuta na yeye hana nini? Hana amani, kwa sababu hajui anakuja kumsalimia na kila nani. Anaweza kaja wifi yake na msichana mwingine. Anapenda kujua huyu msichana ni nani, rafiki yake wifi au ndo alikuwa mume wangu ndo alikuwa anapumzikia hapo. Unaona? Kwa maana nyingi kuna kwa na madhara na hiyo, ingawa mafaida zingine kama mkifiwa shughuli ziko pale pale kijini hapo hapo, kuna pia kuhudhuria misiba mingi na kadhalika. Lakini tunakuja hasa sisi wenye wifi mkubwa sana. Yaani nimekuoa wewe hapo ulipo Mori. Nimeamua kuishi na wewe nyumbani kwenu, yani kwamba ile eneo umezaliwa hapo, umekulia hapo. Na mimi labda nimehamishiwa kikazi mahali hapo. Mimi sikuwa wa kwanza. Sasa mawazo yanayokuja waliopitia lazima wako hapa hapa kijijini. Au hapa hapa mtaani. Unakuta shule ya msingi uliyosoma ni hapo hapo. Sekondari hapo hapo. Kila kitu hapo hapo. Kwa ina maana inakuja kwamba hata waliopitia watakuwa hapa hapa. Ni akina nani? Na hata mwanamke ukiulizwa uwezi kueleza ukweli wapi? Unavuta mista njoo. Nini mimi nataka? Umeelewa? Mimi nataka. Akili yako inakupeleka nini? Huyu anataka yeye anaondoka nyumbani amechoka, hana na mwanamke mwingine. Yaani mimi baby nataka. Mimi baby nataka. Mchana kutwa niko na kuwaza wewe. Mchana kutwa yaani unajiuliza mke wangu vipi? Sasa ndio kazi ndio kibarua hiki kila siku. Kinachosababisha hilo nini? Wivu. Wivu kwa wasija katoka. Na mwanaume vivyo hivyo. Anaanza narudi kutoka kazi ndio labda kamkuta mke wake nyumbani. Nataka. Niko na kazi nyingi zile kwamba nataka, hakuna kazi nyingi. Sawa? Yeah. Nataka. Kwa watu wanaweza kujikuta wanafanya ngono karibu kila siku. Kila siku watakula tangawizi mwili upate power. Lakini kila siku watafanya ngono. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya jealousness, wivu. Kwa wivu ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo hayo ndio madhara ya kuoa mwanamke
ambaye amekulia ulipoolea au kuolewa na mwanaume ambaye amekulia ulipo? Hebu niambie ukweli. Haipo hii? Ipo, tena sana. Ipo sana. Ipo sana. Very good. Unawaza. Maureen. Nikia kwenye mama umbile Mungu amekupa. Heri kweli kabla sijakoa mimi walikuwa nakutazama tu. Hata walimu wa shule ya msingi, hata walimu wa sekondari hawajapitia hapo. Kwa hiyo kunitambulisha kwamba huyu mwalimu wangu wa sekondari tulikuwa tunamuelewa sana. Nataka kujua kweli ni kweli alikuwa anapitia. Kwa unakuta mawazo yote wakati wote unakuwa mwanaume hujiamini. Unapokuwa umechukua mwanamke katika eneo alilokulia, eneo alilojifunzia, unakuwa sio ndoa yenye nini? Yenye amani.